Ngilu has cast out Sonko, saying he should be more respectful and that Baba is not just anyone to be disrespected. Ni nani anaweza kulete gari kupita kwa watu? How? Ikiwa wewe si mwenda wazimu, unaweza kupitisha gari kwa watu namna gani? Niseme namna hii. Heshima si utumwa. Na yule angekuwa anataka kuongea na watu hapa, angekuja kwa heshima. Na nataka kusema kwa huyo mtu na simujui ni nani. Shame on you. Shame on you. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga si mtu wa kuchezea vile. Vile tunakuja hapa ni kuongea vile ataendesha nje yetu ya Kenya kutoka tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu. Na tunajua atakuwa rais wa Kenya. Na Mheshimiwa Raila, wewe ukiwa rais wa Kenya, tafadhali, hii KPA ndio pahali tungeweza kuona special economic zone, manufacturing, ili bidhaa yetu yote ya Kenya ipite hapo ikienda ngambo, manufacturing ikifanywa na hawa vijana wetu unawaona mbele yako, ili vijana wapate kazi. Wale wengine walikuja hapa uongo, kumbe hata walikuwa wanasema kina mama mboga watakuwa kwa serikali. Niliuliza, jameni, Musalia ndio mama mboga au ni Wetangula ndio boda boda? Wakasema ati bibi yetu tulikuwa tunataka vyeo. Na ile wamefanya juu, wameleta nani kijana kuingia kwa serikali hiyo? Shame on them. Nini, muko na akili ya kujua hawa ndio matapeli? Ni matapeli au si matapeli? Tumalizane na hawa mapema. Tarehe 9 saa 12 Raila Amolo Odinga.